Yuda Iskariote ambaye muzisha Yesu yari yakurishije Yesu lakini muda unatimia ariko mwanyura kabla Yesu hajakufa imbere yuko Yesu maana Mungu ajipinga kwa imani ntabwo yipinga anasema anavuka wanaokuchimbia shimo abakwimbiki nomo wataanza kuienda ndani bazotangura kuchinjiramo Yuda Iskariote aliporudisha pesa ikisubiza mafaranga atakenda kuiyahura pesa aliorudisha mafaranga yakaruye wakainunua shamba la damu bacha bari kuramo ishamba ryo guhambiramo abantu sikia nikwambie kitu reka nakwereke kitu Yesu angeamua kukwepa Yesu yari kushima kukwepa akaacha kufa akareka gupfa Yuda angekufa Yuda yari gupfa akazania na Yesu atakufa akacha yibaza ko na Yesu aza gupfa lakini sa Yesu alikufa alikikihe Yesu yapfa watakatifu abera waliokuwa alikufa bari barapfuye walionekana mjini bacha baboneka mu bisagara ina maana Yuda bisigura ko Yuda so alikuwa angali anakufa kufa niwe yari gupfa alikuwa angali kamacho yara kire maso gato akaona kina achabona ukuno kina Abraham ba Abraham kina Elisa ba Elisa wanampita wima ba mchako mbona mnarudia kule none kwa msubie hali hivi alikufa ubu yapfu watakatifu tunaamka abera turapyuse wewe sio mtakatifu wewe nuru ninarudia hapa nitarudia hapa ndaza kusikaruka natangaza tatuye kwamba walokutakia kifo abaku kenelio kurufu watakuona unaishi baso kubona ubao kwa amekufa kandi wasababu haleluya Hallelujah. Biblia inanionyesha sasa. Biblia inanyereka leo. Yesu anamkamata. Yesu bamufashe. Piga. Kuvita. Pilato anamletea zarao. Pilato akamuzana kata siku. Suseme mimi niko nakwambia. Ni ufukifu niko nakubwira. Kimya. Alihorea. Kwani wewe ni mfalme wa Yuda? Wa uromami wa Wayahudi. Umesema wewe. Wa ni uvivusi. Wewe haujui mimi niko na uwezo. Na usikofisi ububasha. Wa kukupiga au kukuacha. Wa kukukubita na kukurekura. Kitabu cha Yohana namwambie. Yohana muri Yohana hauna uwezo juu yangu. Na ububasha ufise kuri jewe. Ni juu tu uliupewa na aliye juu. Ni kubera kwa abuhawe nuri. Ndio maana. Nicho kitu. Aliyenileta kwako. Uansanye iwawe. Niko na dhambi kuliko wewe. Afisi pia hakukuruka. Kwa hivyo na wewe ni mfanya dhambi. Na wewe ni urumunya vyaha. Hakasambishwa. Baramusambi watu wakaja abantu baraza sema vuka wewe umefanya nini wewe wakoziki kimya alihorera wengine wanakuja abandi bakaza amesema yavuze mwibomoe kanisa wabomori shengero ataijenga msiku tatu aza kuyubaka mu misi tatu atana situ ijengaga mu wiki tatu natwe twarubatse mu twizi tatu ibomoe kanisa ati babomori shengero ataijenga msiku tatu aza kuyubaka mu misi tatu wanatafuta sababu bakaronderi mpamvu kisha wanamuuliza bakamubaza kwani wewe ni Kristo none wewe ni Kristo akamwambia siku inakuja arabwira tumusiraje fikiria watu wanataka kukuua abantu wagomba kukuua wako na mafimbo bafisi ngoni siku inakuja atumusura ambapo mtamuona mwana wa Mungu au musobona mwana wina anashuka yururu akiketi kuume kwa aliye juu yicaye iburyo bwa data kwani akachana nguo aratabagura impuzu akasema ushenzi atumushenzi anajiita Mungu yeye Simana teme mate bwana mchira fikiria ibaze alimaliza miaka anatafuta Mungu kisha nakutana na Mungu anamtemea mate yarama simyaka aronderi imana achiyahura ni imana aichirie kamate asituka maskia hii sinzi komo bitabu kuhani anamaliza miaka anamtafuta Mungu yarama simyaka aronderi imana anakutana na Mungu face to face ahuye ni imana masoko yani anampiga makofi achiyamuko bitikofu Kuna watu wengi hari abantu benshi wanakwepanaga na Mungu bakwepana ni imana Kuna watu nchi hii hari abantu muri kino gihugu waliomba jupa uamsho basenze kugira ngo habikanguro lakini sa Mungu analeta uamsho akiko imani zanyi kanguro wanalaani uamsho bacha bafuma icyo kanguro watu wengi wanazubaa abantu benshi barasamara anampeleka sasa Yesu bamutwara Yesu anafika njiani akese munzira msalaba unakuwa mzito umusaraba uramuremereye anainuka arahagurutse kwa maana anakumbuka kubera yibuka nikiangukia hapa huye hano nikikufia hapa firie hano Joshua ataponaje Joshua zokira gute anapambana na umauti akagwana nurupfu fimbo walompiga Yesu ingoni ya kubiswe Yesu wakizikupiga bagukubise samoe samoe sambili ya upo sambili nuzobugihari shetani alikuwa anataka shetani arashaka Yesu afie njiani Yesu afire munzira maana maandiko yanasema kokibyanditse byari mu kandaravumwe aliyetundikwa
alipelekwa msalabani. Washishwe kumusalaba. Ni lazima. Jategereza. Achukue nafasi ya laana. Afate umwanya wa. Mimi ambaye nilikuwa laana. Kukina kote na roho mfungo. Nigeuke mbarikiwa. Mituke uwahesa kiwe. Ni lazima. Bija sababu. Afia msalabani. Afira kumusalaba. Mimi ambaye nilikuwa laana. Kukina ngotewe na roho kifungo. Laana itoke juu yangu. Roho mfungo umveko. Ndio maana nasimama hapa. Nicho kituma makase hano. Nasema hakuna mikoshi ya familia juu yangu. Nafuse yuko na mikoshi yupo kuri wewe. Hakuna mikoshi ya Burundi juu yako. Na mikoshi yote kuri wewe. Hakuna mikoshi ya Afrika juu yako. Na mifumo ya Afrika kuri wewe. Hakuna mikoshi juu yako katika jina la Yesu. Na mifumo kuri wewe, kwa jina la Yesu. Sema niko mbarikiwa. Kwa jina la Yesu kiwe. Mezakakate.